Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanic TV, hivi basi ndivyo hali ilivyokuwa katika upande wa Urpak pale, mpenzi mtazamaji, wana Gen Z kupatana ili wakaweze kuomboleza vifo vya wenzao walivyofariki. Kumbuke kwamba basi walikuwa na bendera, vile vile walikuwa wamebeba vibao vyenye nambavyo vimeandikwa majina ya wale wenzao wenye nambao walioweza kuuliwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa mwaka wa 2024 ya kifedha katika taifa la Kenya. Mpenzi mtazamaji, wasanii walikuwa katika eneo hilo, watu wenye nambao wako na talanta mbalimbali waliweza kukutana katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba basi wameweza kupeana rambirambi zao, shukrani zao kwa wale wenye nambao walionekana kuwa mashujaa siku ile walipo ngangana na wengine wakaweza kuingia katika upande wa bunge. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba basi walipoingia kule bunge, wabunge waliokuwa katika bunge hilo basi waliweza kukimbia wakaacha magari ya kumbuke kwamba basi kuna baadhi ya wabunge wengine waliobebwa na gari zenye nambazo ubeba wagonjwa walio hali mahututi, tena zaidi kama vile ambulance. Mpenzi mtazamaji, ni siku kubwa tena zaidi kwa watu wenye nambao waliotoka katika maeneo mbalimbali. Kuna wasanii, kuna watu wenye nambao waliokuwa na vipaji mbalimbali, mpenzi mtazamaji, walikuwa katika eneo lilo hilo basi. Kukuwa na shida yote ile, kulikuwa na utulivu mwingi tena zaidi. Watu walitoka katika maeneo kuja kuhakikisha kwamba basi wameweza kuhakikisha wenzao wameweza kuombolezwa kwa hali maridadi tena zaidi. Kumbuke ni vijana wenye nambao wamejitolea na wakasema kwamba chochote kamwe hakiwezi kuwazuia wao kukutana na kuweza kuomboleza wenzao waliokuwa mashujaa mashujaa. Ukumbuke kwamba ni wiki tatu ambapo kumeweza kushuhudiwa maandamano katika taifa la Kenya. Vijana hao basi waliweza kufaulu wakaingia bunge. Kuna baadhi ya wengine wenye nambao walioharibu vitu kule bungeni kwa vile walikuwa na hasira mingi tena zaidi, kwa vile kuna baadhi ya wabunge waliokuwa wameweza kupitisha mswada ule wa kifedha wa mwaka wa 2024. Jinsi ambavyo basi wana Gen Z na wananchi kwa jumla walikuwa wamekataa katakata kabisa kwamba mswada huo kaweze kutupiliwa mbali tena zaidi. Kumbuke kwamba kiongozi mwenye nambaye katika taifa la Kenya ambaye ni mheshimiwa Ruto aliweza kukataa kuweza kusaini mswada huo kwa vile vijana walikataa, na kaweza kumwambia kwamba asije akajaribu kufanya mswada huo kaweze kuendelea mbele. Nikutoka hapa